Kaunda serikali ya umoja wa Kenya. Tafadhali hii siasa ya Mombasa local politics utuachie tunyoane vizuri hapa. Kwa sababu Your Excellency, watu wa Mombasa wameumia sana. Serikali ya county kwa miaka miwili hata choo haijajenga. Mimi Mohamed Ali mbunge wa Nyali kwa miaka miwili ninajenga shule ya Mwembeni primary, secondary, hii hapa, TVET, barabara, stima, maji, lakini hii serikali imezembea hii. Kwa moyo mkunjufu rais, wacha tupambane na siasa ya hapa chini, wewe pambana na ya juu. Waswahili wanasema kama noma na iwe, kama noma na iwe. Na huyo ndugu yetu Joe tutamkaribisha. Na ukimpa bendera, ajue hiyo si bendera ya Mombasa, ni bendera ya Kenya. Kwa hivyo asave Kenyans, awache ile vituko ya Mombasa County. Na mimi Your Excellency, hii mwili yangu ni kidogo, lakini hii ni chuma ya reli, watu wa Mombasa wanajua. Mombasa hoye! Niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe. Mimi nasema hata kama utalipa vijana, iyo mumepewa mukimaliza, muningoje hapo niwape double double. Sina mna hiyo? Kama umepewa 200, wewe ningoje nikupatie 1,000. Ujinga ya siasa tutamaliza Mombasa County. Sina mna hiyo? Kwa hivyo watulize boli. Your Excellency, mimi niko tayari kusimamisha hii chama ya UDA vizuri. Na UDA itasimama. Na nyinyi niliwaambia muache wasiwasi ati watu wameingia. Hii bedroom ya Mombasa iko mikononi mwetu, iko ndani ya chama ya UDA. Sina mna hiyo? Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Kwa hivyo musipanic. Ati ojo amekuja, oh nani Governor Abdul Samad, oh si Joho nilinyoa bila maji. Na ule Abdul Samad aliponea, lakini safari nikichukua makasi nitanyoa ye vizuri, sina mna hiyo? Sina mna hiyo? Kwa hivyo Your Excellency, tafadhali, wewe siasa ya huko juu tutakusaidia. Na mimi nitakufa na wewe. Wewe uniachie Joe Abdul Samad na uongeze Ugali Sosa Hassan Sarai ni watandike. Hello. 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 Harambe. Nitandike nisitandike. Nitandike nisitandike. Ninyoe nisinyoe. Ninyoe nisinyoe. Walete Joho, walete Abdul Somad, walete Sarai, wote ni gora moja. Kwa hivyo watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, watu wa Mombasa, mutulie, UDA iko imara. Simonaona juzi, juzi siniliambia governor nitampatia wheelbarrow. Akachanganyikiwa, akasahau kuita rais. Leo wamekimbia wote. Kwa hivyo wajue chama ni UDA.